QGIS User Interface. Hiyo ndiyo kozi yetu ya leo, tunafundisha QGIS kama ambavyo tulikuwa tunaendelea na mtiririko wa moja kwa moja ambao sasa tunatengeneza tutorial videos kwa ajili ya training yetu ya URGSP engineers pale Arusha. Kwa hiyo leo tunajaribu kujifunza user interface ya QGIS kama ambavyo nimesema awali kwamba kesi ya kwanza hapa ni menu. Kwenye hii menu kama utakavyoona ni kwamba hapa kuna project, kuna edit, kuna view, kuna layer, setting, plugins, vector, raster, database, web, main, mesh, processing, and help. Hapa utakuja kuona hizi ndiyo parts muhimu za menu yetu ambazo zinatumika kwenye kufanya kazi ya design. Lakini pia kitu kikubwa sana hapa ni kwamba unapo download QGIS yako mpya, QGIS Zanzibar, utagundua kwamba baadhi ya vitu vinaweza vikawa visiwepo. Kwa mfano, processing mesh, na tutajifunza namna gani ambavyo unaweza kuzipata kwa kutumia plugins hii hapa. Lakini pia tuna submenu ambayo inaanzia hapa. Hizi ni submenus ambazo kwa ukweli submenu hizi zipo ambazo zinatokana na edit shape files ambazo ziko hapa kama ambavyo unaweza kuona. Hizi tools zote ni kwa ajili ya kuedit shape files kwa vector. Lakini pia kuna maps ambazo ziko hapa kama utakavyoona. Hii ni coordinate capture. Zote hizi unaweza kuzipata based na namna gani ambavyo utakuwa unaitumia. Lakini pia tunatumia sana plugins kuweza kupata functions tools nyingi ambazo zipo. Kama mnafahamu, QGIS ni muunganisho wa programs nyingi ambazo zimeingia kwenye platform moja, including Saga na Glassy. Hizo zote zinaweza kujumuisha na kufanya kutuwe na QGIS. Sasa pia tatu, tunaweza kwenda kujifunza kuna side toolbar hapa kama ambavyo mnaona. Side toolbar hii hapa. Ni side toolbar hapa. Nini unachotaka kuweka kwenye side upande huu? Left hand side toolbars, kwa mfano mimi sasa hapa kuna layer, lakini naweza kuweka panel mbalimbali. Kwa mfano nikija kwenye view nitaongeza zile panel zote ambazo nazitaka. Kwa mfano hapa sasa tu kuna hii unaiona ni coordinate capture. Hii hapa coordinate capture yenyewe hii ni imeongezwa tools ambayo tumeiongeza kwa ajili ya kufanyia kazi kwenye QGIS. Upande wa pili huku pia tunaye processing toolbars. Hii processing toolbars inatokea baada ya kuwa ume install plugins ya processing. Hapa unapata nini? Kutakuwa na eneo la search. Search hii ya juu ni search ya kitu ambacho unahitaji kufanyia kazi. Kwa hiyo utagundua kwamba moja ya vitu vingi ambavyo unahitaji kufanyia kazi unaweza simply ukasearch hapa ikaja. Kwa mfano tools zote zoko kwenye Saga na hydrological tools ambazo ukisachi hapa zitaonekana zinakuja. Haya, hapa kuna settings na applications mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia. Alafu chini yake hapa tuna map link. Hii ni search QMS ambayo utaona namna gani unaweza kuipata hii tools ya QMS. Quick map services, QMS ni quick map service ambayo tuluhi tunaitumia kupata the latest map kwenye design zetu. Na sehemu ya mwisho ni layout plans. Hii hapa ndo sehemu ambayo mchoro wetu, maps na kila kitu na design zote zinafanyika hapa kwenye layout. Baada ya kusema hivyo, nasema asante sana.